Na mimi ningataka kusema namna hii. Nimesikia mheshimiwa gavana amesema ya kwamba hatutalipa kodi na tusiongeze kodi. Kwa hivyo mheshimiwa gavana, kama wewe unaona hii watu tusitafute pesa ya kutengeneza mambo ya kodi, mimi nataka usaidizi mmoja kwako mheshimiwa gavana. Ita mkutano na hii watu, watuambie barabara gani tuondoe ndio tusiweke kodi ingine, ndio tusiweze kujenga hizi barabara. Wewe fanya public participation, kwa sababu nimeona umepigiwa makofi. Fanya public participation of the 18 billion kwa rural roads, na ile ingine karibu 20 billion kwa Kenya roads. Hiyo inakuja tu county moja ya Nyeri karibu 40 billion. Wewe kaa na hawa watu, punguza ni shilingi ngapi, ndio tupunguze taxes ya kulipa. Ndio sasa wewe ndugu yangu, hawa watu wasiseme mudhoniwa ameshindwa kujenga barabara ya hawa watu. Kama watu watataka barabara yao pamoja na ite ndonyo njeru, usi insight wananchi wakatae kulipa kodi, na hao wenyewe wako tayari kulipa kodi, bora sisi tuwajengee barabara ambao wao wanataka wajengewe. Mheshimiwa gavana, kwa sababu wewe umesema watu wameumia sana kwa mambo ya kodi, wewe ongoza, kwa sababu wewe unaongoza county government, wewe ongoza by example. Wewe toa hii kodi unanyang'anya mama mboka hapa na kulipa sales na nini kwa hii town. Tangazia hii watu ya Nyeri, mwambie county government haitalipa sales, haitalipa mataxes, kwa sababu hii watu wameumia. Wewe punguza, ongoza kwa example. Wacha kusema tu hii, wacha kuumiza serikali ya Ruto na Kashakwa. Wewe umiza hii yako kwanza na hii deputy governor yako, ndio tuone wewe uko tayari kuonyesha uongozi ya heshima yenye inakuja by example. Mimi kama mudhoniwa siwezi kubali huyu gavana aharibu mambo yetu ya barabara. Havana. Mimi, I want to assure you watu wa Nyeri, mheshimiwa rais na mheshimiwa naibu wa rais wako na nia mzuri sana kwa yale wanasema tulipe kodi. Wanasema tulipe, wasaidie watu wetu wa kahawa waweke 7 billion.